Hoye! Kilifi hoye! Kilifi mambo! Ati mambo! Sikizeni bana. Mimi leo nimefika hii Kilifi. Na nimefika Kilifi kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya Kilifi County. Mimi nimekuwa hapa tangu jana. Mimi nitakuwa hapa Kilifi kesho. Mimi nitakuwa hapa Kilifi tena mpaka Kilifi ibadilike. Kilifi oye! Bas. Kilifi oye! Mimi nimefika hapa leo ndugu zangu, kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa. Mimi niliwaeleza watu wa Kilifi ya kwamba wakati tutaunda serikali, mambo ya Kilifi haitabaki nyuma tena. Niliwaeleza ya kwamba wakati tutakuwa tunapanga maendeleo ya taifa letu la Kenya, mambo ya maendeleo ya Kilifi itakuwa katikati ya hiyo mambo ya maendeleo. Ndio mimi leo nimefika hapa kutimiza ahadi. Si ni kweli? Niliwaambia wakati tunapanga barabara lazima tupange barabara za hapa Kilifi. Hii barabara yenu ya kutoka hapa Tezo kwenda Kakanjuni itaenda mpaka Titoni. Hii barabara tunawajengea, tunawawekea lami bwana. Ndio tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 2.2 kutengeneza hii barabara. Ni mnanielewa? Niliwaeleza vile vile watu wa hapa Kilifi kwamba ile barabara ya kutoka kule Kaloleni kuja Bamba, si ndio? Ile ilikuwa inaimbiwa ati kwenda Pamba ni nini? Ni Machero. Si tulibadilisha ikakuwa Rero? Sasa nimeweka pesa ingine kuunganisha Bamba kuleta Ganze mpaka ifike hapa Kilifi, na hiyo barabara inaendelea nikiongea na nyinyi. Kilifi hoye! Kilifi hoye! Na niko na barabara zingine 3. Nimeweka pesa hapa karibu bilioni 7 ya kujenga barabara za watu wa Kilifi, kwa sababu nimesema hii Kilifi iliwachwa nyuma siku nyingi, na ndio tukakubaliana tutaondoa siasa ya ubaguzi, tutaondoa siasa ya chuki na ukabila, tutaunganisha Kenya iwe moja. Kilifi hoye! Kilifi hoye! Sikizeni bana, sikizeni watu wa Kilifi. Pale nyuma tulikuwa ni siasa mbovu, tulikuwa na siasa chafu, tulikuwa na siasa ya ubaguzi, tulikuwa na siasa ya ukabila. Sehemu zingine za Kenya kama Kilifi ikabaki nyuma. Ni kweli ama si kweli? Ndio nikasema mimi natengeneza serikali ya broad based ya kulete wanachama ya UDA na wanachama wa ODM wakae pamoja kwa serikali moja, ndio tuondoe ukabila na tuondoe chuki na tuondoe ubaguzi, Kenya iwe moja. Watu wa Tezo mnasema tuendelee ama tuendelee bwana? Watu wa hapa Kilifi mnasema tuungane ama tutengane? Wangapi wanasema tuungane? Jamani nione tuungane. Kilifi oye! Mbali na hii barabara, mimi nimekuja hapa Kilifi mambo ya stima. Jana nilianzisha stima, leo nimepanga stima. Mimi nawaambia watu wa Kilifi, hii Kilifi iliwachwa nyuma kwa kuunganishwa kwa stima. Watu wengi Kilifi hii bado wako kwa giza. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu hiyo nikasema nitaweka affirmative action Kilifi County. Hii Kilifi County tumeweka bilioni 12 ya mambo ya stima Kilifi County. Yes.
Waziri wangu Opiyo Wandayi yuko hapa. Waziri Opiyo Wandayi ambaye ni waziri wa mambo ya stima yuko hapa. Nilimweleza tuweke bilioni 6.5 tutoe transmission line kutoka Malindi kwenda Weru mpaka Kilifi, tuweke stima ya kutoshwa hii Malindi County. Nikamweleza tuweke bilioni 3.5 tutoe transmission line ingine kutoka Rabai kuja Bomani kuja mpaka Kilifi, ndio stima ya kutosha ipatikane hapa Kilifi County. Na nikasema tuweke bilioni 2 karibu na nusu tusukume stima kwa nyumba ya wananchi 22,000 hapa Kilifi County. Kilifi oye! Kilifi oye! Na wauliza nyinyi watu wa Kilifi, nikiweka affirmative action ya maendeleo Kilifi iko makosa? Iko makosa? Simuliwacha nyuma siku nyingi? Soniwasongeshe mukae kama Wakenya wengine? Ama mnasemaje bwana? Ama mnasemaje? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Sikizeni. Pia changamoto kubwa ya watu wa Pwani tangu jadi, changamoto kubwa ya watu wa Pwani ni mambo ya usquatter na absentee landlords ambao wako na matitle. Wananchi wanahangaika, wengine wanafurushwa, wengine wanaletewa polisi. Ni kweli ama si kweli? Ndio nimeamua vile nilitoa ahadi hapa Pwani, nikawaambia nitatoa pesa ya serikali kulipa wale absentee landlords ndio niweze kuwapatia ardhi zenu. Juzi Alhamisi tumeanzisha hiyo mpango, na mimi nitarudi hapa ndani ya miezi mitatu na title deeds 1,200. Wale absentee landlords wote nitawalipa pesa zao, nitachukua ardhi zao niwapatie nyinyi, niwapatie hati miliki, mtoke kutoka masquatters, muwe wananchi wa taifa letu la Kenya. Kilifi hoye! Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Nataka niwamalizie kwa mambo mawili Kilifi. Mambo mawili. Nimeweka pesa nyingi sana kwa masomo ya watoto wetu. Nimeajiri walimu 1,100. Nimeongeza budget ya elimu kwa bilioni 200. Na wasihi, na waomba wananchi wa Kilifi, mtoto yeyote asibaki nyumbani. Mimi nataka kila mtoto aende shuleni, tuwasomeshe jameni. Sikizeni watu wa Kilifi, elimu ni ya muhimu, kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu, na ndio sababu hiyo nimeweka pesa nyingi kwa elimu. Nimeajiri walimu 1,100. Mimi nawasihi, sitaki mtoto hata moja apake nyumbani hapa Kilifi County. Watoto wote waende shule, mimi nitawasomesha. Kilifi oye! Kilifi oye! Jambo la mwisho, mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Kilifi, wananchi wengi wanahangaika na bili ya hospitali. Wananchi wengi wanahangaika na gharama ya hospitali, na ndio sababu hiyo nimeondoa ile NHIF ya zamani ambayo ilikuwa lazima uwe na kazi, uwe na pesa na uwe na uwezo wa kulipa ndio upate bima ya serikali. Leo tumesema bima ya afya ya serikali ya SHA ifikie wananchi wote, wale walio na kazi, wasio na kazi, wale wenye uwezo, wasio na uwezo. Kila mwananchi anaweza kujisajili ndani ya SHA. Na mimi nataka niwaambie wananchi wa Tezo, wananchi wa Kilifi, niwaambie kila mmoja wenu mujisajili ndani ya SHA. Ukishajisajili uende hospitali, utibiwe, upatiwe dawa na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Gharama ya hospitali mniwachie mimi bana. Nyinyi mnanielewa? Wacha nirudie. Hamjanielewa? Wacha nirudie. Mnanielewa? Sikizeni. Nimesema hivi, kila mwananchi ajisajili ndani ya SHA. Wewe alafu ukishajiandikisha, enda hospitali,
sisi tutalipa gharama ya hospitali, kwa sababu tumeamua sio vizuri wananchi kuuza mali yao, wananchi kuuza ng'ombe zao, wananchi kuuza mifugo yao, ati wanalipa gharama ya hospitali. Wananchi wa Teso tumekubaliana. Mimi niliwaeleza tutafanya program ya affordable housing. Hapa Kilifi tumeweka pesa bilioni 25 ya affordable housing. Hapa juu tuko na manyumba tunajenga, ni kweli ama si kweli? Masoko 10 tunajenga, ni kweli ama si kweli? Hostels ya watoto wetu including kwa Kodoma hii tunajenga hostels ya vijana wetu. Vijana 4,000 kutoka University ya Pwani na KMTC na wale Tibet wote tunawajengea hostels, kwa sababu tumesema masomo ifanyike mahali kuna heshima na mahali kuna hostels ya kutosha. Ndugu zangu, watu wa Kilifi, mnasema tuendelee na kazi ama mnataka wale jamaa watuletee fitina? Mnataka wale watu watuletee ukabila? Nyinyi mko na haja na ukabila? Nyinyi mko na haja na chuki? Nyinyi mko na haja na matusi? Mimi nawauliza ndugu zangu, watu wa hapa Kilifi, mimi nawauliza kwa heshima, tunaelewana? Mimi nimekubali tushirikiane. Mkiona tunasimama hapa leo, tuko na Hassan Joho, tuko na Salim Mvurya, tuko na ndugu yangu Kingi, tuko na Mung'aro, tuko na viongozi wote. Tumesema tuungane, kwa sababu umoja ni nguvu. Kutengana ni nini? Si ni udhaifu? Mnasema tuungane ama tutengane? Teso mnasema tuungane ama tutengane? Kilifi mnasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, jameni, nione kwa mkono, nione kwa mkono. Basi mimi nimeridhika kwamba mko tayari tuungane, na tukiungana wachane na wale jamaa. Wale jamaa wana mpango bwana, wale jamaa wa matusi, wale jamaa wa ukabila, wale jamaa wa chuki, wale jamaa wa matusi, wale hawana mpango bwana, hawana sera, hawana maono. Ama hamwajui ati ile kazi kubwa wamefanya, ati wamenitafutia jina ati Kasongo. Wale watu ni mafala sana bana, wale watu ni mafala sana. Sijui kama tunaelewana. Na wauliza nyinyi watu wa Kilifi, yani wale jamaa kazi yao ni matusi, sijui kuniita majina, sijui ni ukabila, sijui watu wa Pwani hawana shares, sijui ni mafitina gani. Lakini kwa sababu hiyo fitina yote na hiyo matusi yote na hiyo ukabila yote ni kwa sababu maono hawana, mpango hawana, sera hawana, agenda. Ala, kumbe mnawajua wale jamaa, mnawajua ati maono, ati sera, ati agenda na mpango, hata akili hawana. Akili kabisa bana, wale ni watu bure, wako chini sana. Teso hoye! Kwa hivyo watu wa Teso mnasemaje? Ati Teso mnasemaje? Ati Kilifi mnasemaje? Ati Kilifi mnasemaje? Hebu nione tutam ya watu wa Kilifi, nione tutam ya watu wa Kilifi. Mnasema nifanye kazi na hawa ngwana, nifanye kazi na Ali Hassan Joho, nishirikiane na Kingi, nishirikiane na Mvurya, nifanye kazi na Mung'aro, nifanye kazi na hao wengine, nifanye kazi na Owen Baya, nifanye kazi na MCA wenu huyu Tom na hawa wengine. Wangapi wanasema tufanye kazi pamoja? Jameni, nifanye kazi pamoja. Nifanye kazi na huyu Aisha Jumwa, nifanye kazi na hawa wengine, na Mama Mbeyu, nifanye kazi na Mama Mbeyu, nifanye kazi na Tungule. Sisi wote tushirikiane. Hebu nione wala anasema tufanye kazi pamoja.